vizuri. Na tunaenda na wewe wapi hivi? Serious babe. Wanasema na date boy. Haya hapana. Unakaa kijana. Kwanza ni Morindo. Morindo anakupeleka out. Wewe unanipeleka out. Mimi nimefunga nayo mpingu. Ni kitambaa. Hadi uko na boxa yangu. Guys, una kila kitu. Kila kitu yako. Baby you are crazy. Twende usi. Guys, uneni. Hii ni size yangu hii yote hii. The Rui family. The Rui family. The Rui family. Vichekesho. Tunakupatia pia mapranks. It's all about love. From the Rui family. Ruiz. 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 Ruiz family. Guys, welcome and welcome back to our channel. It's your boy Hezron. Anyway, guys, it's your girl Maureen. Welcome back to our channel yet again. If you're new here, kindly hit that subscribe button, and if you are a returning subscriber, welcome back, guys, and thank you for always appreciating our content. Oh my god, we love you guys so much. Imagine currently we are at 230,000 subscribers just because of your love. Thank you so much, guys. Thank you so much, Chimuri family, wherever you're watching me from. Nakupenda sana, and thank you for always, nikisemanga always na manishanga, always appreciating what we do, always appreciating our content. Anyway, on today's video I'm back again with another banger. Oh my god, nilikuwa nifanye kitu mbaya sana, lakini nikasema acha ni urumie to your boy, alafu Timorin bado mniletee hizo ideas, you know, lazima nikuje na comebacks zingine kalikali. But on today's video I'm here to get your boy's reaction on something. So before even I tell you that, guys, if you're looking into getting furniture for your house, ikwe kiti, ikwe kitanda, ikwe coffee table, ikwe TV stand, ikwe dining set, Voke West Furniture is the place to be. You can check them out on Instagram, na acha details zote, or simply you can call their number and they will deliver to your place, not just within Nairobi but country wide. So guys, usipitwe. You saw our sofa, like the one we have on our sitting room. Kumbe ningefanya intro, then I remind you how pretty it is, and most of you loved it. So we got our sofa from Vocalist. So if you're looking into getting furniture, any kind of furniture, check out Vocalist Furniture. So back to our video. So guys, today I want to kama kawaida, as you can see, I'm doing this intro by myself, meaning my other partner, Ama, the partner that you know, is not around, but today I'm going to be that person. Yeah, that sounds crazy, right? So babe alikuwa ametoka, kuna beshte yake mwingine hapo walikuwa naye huko kwetu, but walitoka naye, actually they used the friend's car, but ako ananingoja around uko Spamol. We're supposed to go somewhere with him. Oh my god, I didn't chance kumweka kwa. Anyway, we are supposed to go somewhere with babe, but I'm supposed to dress up, then Milbon and we drop uko Spamol kwenye yako, then we go. But I've decided to do this, guys. You know me, I'm always crazy. Crazy girl. Here on the bed, my director. Here on the bed, nilikuwa nishatoa, but I don't know, sija make decision. Here on the bed, niko na trouser ya It's Your Boy. Alafu niko na t-shirt yake. Na koti. So guys, I want to dress up with, like, on nanguo zake zote, from everything. Hata sijui ni vai boxer. Everything, adi shoes. Sa kofia ndo nilikuwa undecided. Nisaidia kuchoose. Nivai ya white ama ya black. Gani naingiana na hii luku. Alafu niende nitafute viatu. And then I dress up as him. And then nitoke. Niende adi kwenye ako. So I'm going on a date as him. To just see his reactions. So guys, I'll be back once nime dress up. Yon izi nguo mnichekele ama mnisaidia pia kurate kofia na gani na gani. So see you in a bit, ama see you. See action time. See you in a bit, because we are going together from time to dress up at the 20. See you guys. Ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. So my guys. Where? Nimeshikitu nyime kata kuchange peke ni sauti. But anyway, this is our full drip. Mtuangu anapendanga shades, so, you know, as that. So, nangojewa chini na Melbourne, then we go.
Ndio ni serious, sijabeba backup. No backup. So watch. Check kila kitu check. Nakaje Brian? Brian ameshindwa record juu like I look like okay babe. Aya Brian at babe. Brian nini full drip. Acha nisimame. Ah, wanasimama ngapi? Nice. Full drip. Wewe. Mhm. Nice one. So guys, I'll talk to you once nishaingia kwa gari. Nakinaogopa kupatana na watu kwa stairs. Ah, pana naenda date hivi na naogopa why. All right guys, still see you once I'm inside the car. Toodles. But before I go, first of all guys, let me tell you something. Oh my god, I forgot I was supposed to tell you on intro. You can't wait for Monday's video. God has done it for us guys. I don't even know how to express this. I wish Hezron angekuwa hapa tuwaambie pamoja, but since hayuko, I think tutawaambia bado, but guys, stay tuned Monday 22nd. Ah! Hallelujah, I can't wait. So for now, let's get into action time. Hai, tusha change sisi mambo zetu. Msisa hao basi huku ndani kubaya. You know, but it was a baby kweli inakuanga kubwa hivi. Na viatu tatembea aje? Sijui Brayo ni vae slippers alafu ni baby zina mkono, si ndio? Ni mzito. Sana. Anyway guys, see you in a few. So guys, we are on the way. Yes guys. My driver. Unasikia aje na kai tu ya boy? Unasikia tu niko poa like eh sijui venye Ezra anaweza react kwa hii video. Aje? Sijui venye Ezra anaweza react kwa hii video. Wewe unaona aje? Acha tuende tupate tu. Kumbe hizi vitu za shingo zina guys, let me ni mzito aje kwa sababu anashangaa beba na anavumilianga aje. But nakaa aje? Nakaa poa. Eh, hiyo drip manze. Ani nakaa poa. Ninaenda hadi juu. Hizi viatu ni mzito aje kwa sababu hiyo ni kubwa. Toza nimefunga. Si entrance tu ya spam mall shem. Ni hapa ndio tunaingililia. So guys, we are here and tukisha park we call it's your boy akuje police nje tutakuwa see you in a few guys. So guys, we are finally here and oh my god. This is me. Hey, venye nilikuwa nakwambia shem, nakwambia hizi vitu ni mzito. To park mahali hapa. Naka Ezron. Sasa unasikia nikawa nabeba Ezron? Ndio. Ah, una wewe. So guys, unaweza ingia hapa, ingia hapa. So guys, tumefika, we are parking. I call babe nimwambie akuje hapa chini. Kati takusumbua. Nimwambie akuje hapa chini. Then, you know, we get to see his reactions guys. So stay tuned. I'm so excited. Ah. Lest I forget my shades. This camera is yum. All right. It's your boy. Ezron. Yeah. Nafaa kusema, it's your boy. Unasema? Ezron. Baz. Guys, mind you. Hata beba kikasirika, sina backup. Alikuwa na nani? Unajua sina? Ezron alikuwa na nani? Alikuwa na... Haya. Company. Unajua sina? Ako peke yake saa hii. Sio boy alikuwa na wanamdrop tu hapa. So, nasema, sina backup. So, hata akikasirika, tunaenda hivi. Akikasirika, tunaenda hivi. So, hadi viatu. Yeah. So, unafaa viatu. Shida ya viatu. So, guys, shida ya viatu ni vile ni kubwa. Hebu tuonyeshe kiatu. Alright, so, guys, nilikuwa na kwanga, acha tuwaonyeshe. Ndio hiyo. Guys, trouser ishaanza kuanguka. Right, na kufunga tena. Hebu funga mlango. Funga hivi mlango. Bas. Okay. Okay. It's your boy. Eh. Bless bye. So guys, kiatu ni gani shemeji? Okay. Hebu tumpigie simu sasa. Hebu tumpigie tuone reaction. Ni mngoje hapa nje ama ndani ya gari? Tu chill hapa nje kwani. Si tumuende huko juu. Sasa acha ni mkoa. Tumuende huko juu. Acha ni mkoa. Hebu tumpigie. Anasimama ngaja kusimama. Funga hivi mguu.
wazi. Nenda kwa ile bounce. Eh, hebu tembea kidogo. Hello. Sasa ninaona tunaenda kukua watu bloody fucking. Anasikia? Hey, temeji. Hii leo imeenda class, man. Unamsikia? Guys, the children, we are here. Ah, hapa ni wapi? It's your boy, alikuwa amechill hapa hivi. Alikuwa ananigaja. Bas. Ni joto. Sana. Fanya hivi. Ashiki. Hapo kwa parking. Mbele, side ya mbele. Uko wapi? Hello. Hello? Kuja na huku mbele. Hai. Amesema aje? Mimi. Hello. Chozena. Eh, utamsha aje ukienda? Ukimwenda utaenda aje, utaenda aje. Utamwenda na mgoja hapa. Utamsalimia aje? Utamsalimia aje? Sina msalimia. Hello. Wait a minute. Who are you? Hey, jebeji. Hey, nikuambia nikimuona ni basi. Ngoje, kwa tukio. Sio natokea huko ama huko. Nikuambia watu nini? So guys, honestly, nataka kufunga hapa imetokana shemono. Unaona? Sidi nani ananipigia simu. So, ama ni yeye? Ndio huyo anakuja. Haya, ndio huyo it's your boy anakuja. Hello. Unamwona guys, ndio ule. Eh, vipi unamwona kana vizuri? Sana shangaa ni nini inaendelea? Sawa. Ni bora nikatoa. Wewe kuja, wewe kuja tu. Hello. What's up? Bros. Nini mbaya unaenda? Nini mbaya? Inaendelea. Wewe tulia kwanza. Kana ni gani? Ah? Hebu uliza Mori. Hebu atoka hapa nje kwanza. Atoke kwanza hapa nje. Bro. Una kapo. Una kaka kijana. Sasa tiene su pa. Me onda capitula. Tu me llamas de la casa. Pero va a salir, ¿eh? Que acaba, pues. Pero Mungu, mimi ndo umenichagua, umeniletea baraka mpaka kwa mlango. Mungu niwache sasa. Bariki wengine pia. I don't want peace. I want problems always. Ya bana unakaa boy, unakaa boy. Hey, nani hadi na shtuka. Kuna record hiyo. Hadi wewe. Hadi atende tena wewe hivyo. Bona. Nika vibaya sana. Nika vibaya bona. Dress bayo. Nana mkudanganya lakini hivi. Nika vizuri. Na tunaenda wapi hivi?
Serious, babe. Watasema na date boy. Ay, hapana. Unakaa kijana. The pressure is getting kwanza, kwanza ni Morindo. Morindo anakupeleka out. Wewe unanipeleka out. Achana na maisha yangu. Hebu mtembee hadi huko na ona kwanza hapa. Wewe bwana. Ona kwanza. Hadi wote. Hello. Kumbe na ganga hivi poa. Na kofia za tunaenda kula na. Ni si joto. Na uje just for the record. Uje babe, acha niwaambie guys. Anajiconsole like kidhani na change tuende. Hakuna. Uliza shame. Ya beba ile. Si ni hakuna kitu. Kuna kitu kwa gari. Hey, kungwa nini? You can clearly tell he's very ashamed. Ah, pale mbona kwa ashamed? Mbona kwa ashamed? Kuna joto like you the whole. Nini umefunga nayo mpingu? Hii kitamba. Kitamba. Hadi uko na boxer yangu. Guys, una Calvin Klein. Kila kitu. Kila kitu yako. Babe, you are crazy. Twende usi. Guys, unini? Hii ni size yangu hii yote hii. Who does that? Babe, sina with beards. Jesus Christ. Who the fuck did I marry? Unakaa fiti though. Hey. Twende babe. Sasa nivaa hii. Nizikuone poa. Twende. Unajua tunapita hii njia tuta drop shame alafu tuende. Tunaenda home babe. Honest. That is it. Babe, umeua luku. Kwenye umetoka lakini umeweza. So unakatia mademu. Nishota ukai sky fiti. Unajua dema kuona atakukufia. Kwa shame. Kinda babe, honestly. Kwanza tuni to buy. Hey, thank God madema wabaya ngoza kai. Haya pana babe. Ni buy nasikia kunywa. Mimi nimeshiba. Tuende. Mimi nataka kukula. Mimi naenda na wewe. Ai, mimi naenda wapi na wewe? Hapana babe, wapi pana mimi sitaki hiyo. Mi imagine zapenda hii look. Hadi anaambia anasema funga madirisha mbiombe watu wanakuona babe seriously. How bad is it? Haya nifungue. Acha nikuje nikupick basi. Unifungulie mlango. Yaani bibi wewe mko boy unanikatia. Unajua dance yake kuona atakutaka. Wallahi. Na hii trouser bag. Hai. Inashangaa kamera mnanirecord. So hatuwezi enda mahali na wewe. Hata at least funga hapo sasa. Sina nguo hii. Nikubali jibu mtu huko tuweke tuende home. Tunaweza time babe. Tuende. Umejaribu lakini. Tuende babe. I never expected this. Everything yako. Yaani umefikiria nini hadi kwa kitu yako ni kubwa. Ndio inakuanga hivyo. Guys, kila kitu. Like to her. Atakusema guys, tunaenda na hao hadi dinner, hadi date. Nishawaambia so babe sijui una. Wallahi mziende mahali na wewe. Shame. Tuliniambia nakaa vizuri. Unakaa poa sana. Unaona babe. Unaona. Twende kwanza for practice tuone kama itakuwa attention sana. Twende tuchukue soda super. Kwanza nimepatana na mavan kawa watatu bibu. Twende. Akiwa live babe. Twende tuchukue soda. Nikuje twende. Bibi tulia bibi. Kai. Siwache bibi. Mbona umebeba nini mandi yangu? Siwache bibi. Bibi unachoma hata anaingia hapa. Aje.
Serious, Luna, una attract to watu wakone. Guys, thank you so much for watching this video. Until next time. Relax. Kata kamera. Tuyo ni mkudisho, uwe cheki wosi. A few minutes later. Umedulia? So guys, after how many hours of kuchekeana na kusumbuana na babe, imagine like literally nimemdea kabisa tuende super amekata, like literally. So you have to take you to a doctor. Why? You know, it was supposed to be just funny. Anyway, baby, I wanted to dress up like you. If you want me to be the happiest man in the world, and that is how you make me laugh. The least thing I expected to kufa. Unakumbuka tukifanya ile nini kakwambia tuende kama uwezi fika hata gate. Na nini imekufanya leo kakuja na nguo yangu hadi hapa? Na mbona umefunga na hiki kitu nguo? Sikuna belt. Belt zako ni kubwa. Nikeka belt but na mimi personally I don't think ni rare sana ni wear belts. Ebu ongeka mimi. Hiyo ndio ilikataa nilia. How do you feel wearing my clothes, and is it heavy? Babe, koti ni joto, t-shirt. Sasa unavaa koti saa hii. Hii ni nzito. Mbona ni nzito? Na unavumilianga na hizi vitu? Hizi. I don't know. How heavy? Guys. Thank you so much for watching this video. Anyway, guys, acha tuachie hapo. Peace. You apparently babe amesema hata nimfanyie nini, hakuna mali tunaenda hivi. So this is a waste of time because we have to go back home. Waste of time. Ah, pole babe, I'm happy. Kwanza ulikataa kunikisu kwa nje. Ai, unajua watu wametoka hivi kukuona. So uko ashamed. Mimi sitaki kukukiss na hizo nguo ya wanaume. Tutoke tuende hata juu ya story. Babe, usikie kwanza. Anyway, guys, thank you so much. This reminds me. Guys, there's a video dropping on Monday. Nilikuwa nimewaambia kidogo. Kama video now that iko sawa tu post hata kesho. So, guys, this is my video. What do you think? How did I do? Also, can you rate Hezron's reactions? Do you think I nailed it? Do you think I nailed it, guys? Yeah, you did. You did your best. Guys, do you think I nailed it? Another thing is, mbona babe ataki kukua associated na mimi all of a sudden? Good baby, I thought you loved me. Guys, thank you so much for watching this video. Anyway, stay tuned. Monday manze ufike premiere. Mm-hmm. Premiere gang, mukiona tume premiere tu video, mukuje mukomment na muanze ku guess what is it. Yeah. What is it? Monday it's coming out. No, the big baby, reveal. That was not the big reveal yet. Oh, yes, it was 200k, but the big reveal. Enye mmetaka tuambie. Now it's dropping on Monday, officially dropping on Monday. Video iki premiere, mukiona tu video iko premiere. Please go comment, please go like, follow us on Instagram to get all the tea. Yeah. All the tea. Anyway, guys. This is big. So guys, what I mean nene kamulie chibo mwitu manzi yangu, hata sitaki ajuke kwa gari, hadi tufike home. Umetoka aje kwa nyumba? Hivyo tu. Watu wamekuona? Hadi soja. Waje. Kwani unaogopa? Hey babe. Naenda kukuletea dress fire kwa gari ndio tupande juu. Anyway guys, until next time. Bye bye, peace. Anyway, thank you so much guys for watching this video. Kindly give a like, leave a comment. The things we do for content, the things Team Maureen we do, and we got your boy so much. But nataka your honest opinion. Say many how he reacted. At least you could have asked him, Baba. At least I came alone. It's that bad, guys. Mm-hmm. Anyway, guys, until next time. Bye. The Rui family. The Rui family. The Rui family. Vichekesho. Tunakupatia pia mapranks. It's all about love. From the Rui family. Ruiz family.